Una cheki Sheng talk hapa hivi mazee usikuze hiyo dial. Happy wing au sio bro, achapie jina ni nani? Inaitwa Billian. Billian. Shukran sana kwa kukam through job. Billian alikuwa msanii kitambo, sasa hii na manage Billian Music Family. Mm-hmm. Billian ni mwanasiasa, Billian ni msee wa miradi tu kwenye kwenye usikia. Ule msee. Eh, ule msee. Hawazi tu. Mm-hmm. Waba. Na like wewe usitulie sana pia hapo. Na like my tunes be. Yeah. Nime concentrate sana mazee, lakini hiyo video imenibamba sana, nimeshukuru. Hata nikuulize, wewe ndio uliapproach watu hii ama watu hii ndio pia mlikuwa mmechill pamoja tu ama hiyo making hiyo video kuliandaje ndio mkapatana studio mkashoot video? Tuko na tuko na mradi ya hiyo Billian Music Family. Uh-huh. Tuko na mpaka center. Uh-huh. So ni art center tu au watu hii ni watu hii sasa wana develop talent yao. Yeah, so ni after kukua Billian msanii nikitembea mtaa watu hiyo walikuwa naimba ma songs zangu na mujazikwa zile songs tamu unaelewa. Zile za shake unaelewa. So nilikuwa nataka kudivert attention. So wale watu hii nikawachukua, nikaanza na watu ikawa sita, nikawachukua nikaanza kuwa train. So with time tukaanza ku grow sahi tukuwa 30, wa deadly sana. Hey. Sana. Na pia tukispeak about tuambie kiasi about success zako, cause unachiki umewin ma award cars zote jomse. Asante sana. Niliwin Young Kenyan Service Award 2012. Mm-hmm. Niliwin Outstanding Leadership Award ya US ya Stato. Mm-hmm. Na zingine pia ziu come tu, lakini miona hizo si success, hizo ni kukwambia tu ni kwa right path tu, yeah. Recognition. Yeah. Yeah. Na so kwa Billian Music Family mna doing ngoma peke yake ama mna activities zingine pia mnaendeleza? Ni all round tunajaribu kumodel kumold watu hii wa kuwa wasi different na ile society. Uh-huh. Tuna nini. Uh-huh. So tunafanya music, kuna madancers. Mm-hmm. Kuna sahi tumeintroduce live music. Mm-hmm. Yeah, so wanacheza my instruments. Yeah. Wana perform live na mm-hmm. E-Friday I think ndio show yao big ya live. Iko aje, as in umetoka wapi ndo up to kwenye umefika? Nimetoka Gidare. Mm-hmm. Mu wambia wase ile job nilifanya kwanza ilikuwa kwa rounda kupea na ma flyers. Really? Na nilikuwa natemea kutoka Gidare. After seko, wewe. So yetu me hustle walai. Nilikuwa nachapanga kalesa kutoka Gidare mpaka Wilson Airport. Mm-hmm. Kwenda na kurudi to and fro. Mm-hmm. Tunaenda huko miezi mbili jukuda. Hey. Yeah. Hey, so hapo hivyo ndio nilianza kulearn the hard way. So nikajua for me to get out lazima mm-hmm. nikuwe na take risk, lazima uh-huh. nikuwe na push hard. So I think nikianza kwanza ilikuwa nilikuwa nataka watu wao relate na mimi. Uh-huh. Nilikuwa nataka ile kitu naweza waleta karibu. Uh-huh. Sio nilikuwa mimi ni wa Billian. Mm-hmm. Hata wao sema mpaka yeah. saizi mimi mm-hmm. ni wa Billian, naenda kwa Billian. Mm-hmm. So center imechangiwa ni kwa Billian. So mm-hmm. nilikuwa nataka hiyo kwanza. Mm-hmm. Then to build kama family. Unajua kama ulisema ficha uchi si ndio? So ficha uchi si ni miradi ya uniform. Unajua mimi nilienda shule jo na matoch. Uliko na ma-headlines nyuma. Adi kukaa mbele likuwa noma. Nilikuwa nanganga nyuma kabisa. So ni problem tumekuwa nao for long. Uh-huh. Alafu decades mbili tatu, bado hakuna mse ana solve hizo problem. Mm-hmm. Yeah. So kuna time two after election, kuna mother alini approach. Akaniambia Huruma primary ni kunoma jo. Mm-hmm. Kuna watu huyo wameka mpaka mabox hapa. Hey. So kuenda kucheki hivo. Mm-hmm. Nikaangalia hii, nikarelate nayo. So nikasema jumu kwa na network ya Madara University students. Mm-hmm. Nikawakalisha chini nikamwambia sahi ni time ya kugive back to the community. Na mimi nita spearhead campaign tusukume. Mm-hmm. Na sahi watu hiyo wanapata uniform. Campaign fiti sana. Yeah, na si Nairobi peke yake. Mm-hmm. Na ni shida iko kila mahali, so tunaichapa mm-hmm. countrywide. Right. Alafu usijaji msena pale anatoka. Mm-hmm. Judge na ile ability yake. Na mu challenge wase wengi pia wenye wanatoka ma uptown. Mm-hmm. Ambia ni aje tuweke my ideas pass. Yeah. Kwa table tuone nani mnaoma. Yeah. Yeah. Na mi bezadi na kumkendo bez nilikuche kigi mara ya kwanza. Kuna bezi likuwa najita haba na haba. Yeah. Hawa se pia walikuwa na duwax poa sana juu. Wase wengi ni mwacheki huku. Yeah. Mimi niliwacheki yani hapo haba na haba. Yeah. At the band. At the band. Yeah, of course. Yeah. Sarabi wakina Mandela. Yeah, hawa se wanaswa wote walikuwa. Oh. Hey, si ni jeshi moja. Siku moja tutachafua hii. Si siku moja tushanza kuchafua. Kiboko tutatawa watu sasa. What's good life?